Ndugu wajumbe, kikao hiki ni kifupi, ni cha kazi zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa anazunguka katika mkoa mzima, na inaonekana yeye ni kiongozi wa namna gani ambaye apendelee kukaa ofisini peke yake. Anapenda kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Kama nakumbuka, kama wiki moja au mbili alinituma, aliniagiza nifanye kikao na nyie, tulifanya kikao hapa. Sasa leo amekuja rasmi kuweza kupata mrejesho au kwa lugha ya kigeni feedback kwa yale ambayo tulikubaliana. Kwa maana ya masuala yale ya usambazaji wa mbegu za alizeti, usambazaji wa mbolea, kama nakumbuka, uandikishaji wa wanafunzi darasa la kwanza na mengine ambayo niliwaambia, na mengine atakuja nao yeye ya maelekezo zaidi ambayo kwa kweli atatusaidia sana katika utekelezaji wetu wa jukumu. Mimi nimefanya naye kikao kimoja kule Ikungi, na kule kwa kikao kilichozaa matunda sana na kitatusaidia vizuri katika utekelezaji wetu wa jukumu katika sekta za elimu na masuala ya nani hii ya kilimo, lakini nadhani na afya pia, kwenye hasa swala la umaliziaji wa miradi ya afya. Miradi mingi ya afya imekuwa haishi kwa na maelekezo yake ambayo atayatoa yeye mwenyewe, lakini pia zaidi kitakuwa ni cha mazungumzo, atapenda kusikia kutoka kwenu tulivyojipanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila kupoteza muda, kwa wiki ni cha kazi na ni cha kwako, basi mimi kwa heshima na taadhima nikukaribishe ili uweze kusema na wajibu wa kikao. Karibu sana. Sasa hawa maafisa ugani na maafisa kilimo tunawapima kwa nini? Kwamba tujue huyu serikali inampa pikipiki na soil scanner, tunampima kwa nini? Sasa leo nimekuja na vigezo vya kuwapima, na hivi nimetangaza na mashauri zote. Na hii mkurugenzi, nisikie vizuri sana. Nataka kila mwezi mpate ripoti. Cha kwanza, lazima kila afisa ugani aishi anakofanya kazi. Kama unatoka kata, unafanya kazi kata Mitunduru, lazima ukae wapi? Unafanya kazi sijiki Taraka, lazima ukae wapi? Taraka. Ambaye hakai kwenye kata ambayo anafanya kazi mkurugenzi, huyo sisi hatumhitaji hapa Itigi. Utaratibu wa sasa, ili upate mbolea za ruzuku lazima uwe na namba ya siri, si ndio? Kwa lazima umekuwa registered. Mbegu lazima umekuwa registered. Kwa tunataka tuwajue wakulima wote wa Itigi. Tumeelewana? Kwa lazima hawa maafisa kilimo, maafisa ugani wa kata, moja kazi yao namba moja ni kuandikisha wakulima. Wanaweza kuwa ni afisa kilimo, ni afisa ugani, hata wakulima hujawahi kuwatembelea. Nataka tujue tumetembelea wakulima wangapi. La tatu, tujue wamepima afya ya udongo mashamba kiasi gani. So ile scan imeletwa. Ndio. Kazi yao wao ni kuleta nini? Kuleta sample. Kwa tuone kwa mwezi wamepima mashamba wangapi. Nia ya serikali yetu ni kutaka eneo lote la Itigi linalolimwa ardhi yake ipimwe. Ipimwe tujue afya ya udongo wa ardhi hiyo, ili wale wanaolima kwenye shamba hilo tuwape taarifa kwamba shamba lako linahitaji hiki hiki hiki, unaweza ukalima mazao haya mazao haya mazao haya. Kwa hawa maafisa kilimo, maafisa ugani, moja ya kazi yao tuwapime nayo ni wamepima mashamba mangapi, kujua afya ya udongo. Na nataka ripoti hii ni ipate kila baada ya miezi mitatu. Kwa wewe mkurugenzi, pata kila wilaya, ikipisha miezi mitatu lazima mniletee mimi hii ripoti. Nione tumepima afya ya udongo mashamba mangapi. La nne, tunataka washiriki kwenye kugawa mbegu za alizeti. Tujue wamegawa mbegu kiasi gani. Kwa kina nani? La tano ni swala matumizi ya mbolea. Moja ya jambo ambalo nataka tupambane nalo, na naomba wenzangu wote kwenye hili mnisikilize, na madiwani ndio maana nimewaambia mje hapa, nataka tuanzishe seriously kuhakikisha wakulima wetu wa mkoa wa Singida wanatumia mbolea ya kutosha. Hakuna uchawi wa kuongeza uzalishaji kama hatutumii nini? Mbolea. Ni mbegu bora na mbolea. Mungu analeta mvua. Shughuli yetu si nini? Mbegu bora na nini? Na mbolea. Kisayansi, ukitumia mifuko sita,
ya mbolea, miwili ya kupandia, minne ya kukuzia, sawa, eka moja unapata magunia 30 mpaka 35. Fikirieni wakulima wetu wa Itigi leo, kila mmoja alikuwa anapata eka moja magunia 30 mpaka 35, hali ingekuwaje ya umaskini? Tungeondokana kwenye umaskini. Kwamba angekuwa na eka, angekuwa na magunia 5 ya kula na mengine 30 ya kufanyaje? Ya kuuza. Lazima tuende tuwaelimishe, na ndio kazi yenu maafisa ugani, mkawaelimishe, na namna bora ya kuwaelimisha maafisa ugani, lima shamba eka moja, halafu wewe weka mbolea kadri inavyotakiwa. Na wakulima by nature wanapenda ku, ni Thomas, wanapenda kuona, hata ukaenda tumie lugha gani, kama hawajaona wale wengi hawakukubali. Si kama naeleweka ndugu zangu? Na hii ni kazi yetu sisi viongozi. Naombeni twende tukahakikishe tunawaonesha watu muhimu wa kilimo bora, na ndio kazi yenu mliosomea nyie maafisa ugani. Sitarajia afisa ugani, kama afisa ugani anawatembelea wakulima, amerejista wakulima, amecheki afya ya udongo, huyu akienda kwa mkulima kumwambia tumia mbolea akamkubalia, kwanza amempimia shamba lake na ameshampa taarifa udongo wa shamba lake, pia amemtembelea, anamwona huyu mwenzangu. Na mbolea tusisubiri waifuate Itigi mjini. Ndio maana tunasema mbolea tuipeleka wapi? Huko wanapotokea. Afisa kilimo, niambie usambazaji mbolea hapa ukoje? Tumesambaza tani 563 kwa mchanganyo wa kakao. Mwaka jana ulisambaza tani ngapi? Mwaka jana ilikuwa chini. Kwa tumeongeza juhudi, si ndio? Tumeongeza juhudi, na kwa hii mbolea ya Itrako kuna kata ameonyesha uhitaji mkubwa sana, kata ya Mitundu na Mwamagembe. Wameipenda wao. Yeah, wameielewa. Yeah, ni mbolea nzuri. Ukielewa uwezi kutumia mbolea nyingine. Kwa hiyo tuna wakala Mitundu wa mbolea hizi zingine. Yeye mpaka sasa ameshasambaza, wakulima wameshachukua tani 68. Lakini tuna wakala wa Manyoni ambao sasa wakulima wa kata ambazo ziko karibu na Manyoni, lakini ni kata za Itigi, yeye ameshasambazia tani 30. Intracom tuna tani 18 zinaelekea kuisha, lakini huwa tunaagiza, wanakuleta Singida wanatushushia hapa hivi. Kwa sababu nisikilize afisa kilimo, hii shughuli ni yako, na shughuli hii ni ya wiki mbili, wiki tatu. Maso tunalima sasa hizi mbolea ya kuoteshea kwa wanaolima alizeti sasa hivi, kwa mahindi nadhani tayari tumeshapata kama muda umeshaisha, lakini mbolea ya kuuzia. Kazi yako wewe ndugu yangu, wapigie simu ambie niletee gari tani 100 hapa. Zikifika hapa mwambie mkurugenzi na mtu wao, twendeni ukauze Mitunduru, ukauze Mwamagembe, ukauze, watakwenda wataweka huko. Tuna mawasiliano mazuri na huyo manager. Yes. Yeah. Ili tuongeze matumizi makubwa ya mbolea. Nawaambieni watu wa Itigi, tukiongeza matumizi makubwa ya mbolea, tutashangaana hapa. Uzalishaji utakuwa mkubwa sana. Na sisi Mungu ametupa ardhi nzuri sana. Lakini tuna kazi ya kuwaelimisha watu wetu. Walikuwa wengine hawaoni umuhimu wa kutumia nini? Mbolea. Situmelewana jamani. Hii ndio kazi tulionayo. Kwa hiyo nataka tupambane hilo la kilimo. Sababu ya kuja hapa, nataka juhudi ya kilimo iwe wazi, tushiriki wote. Nyingine ni swala kuandikisha watoto wanaoenda darasa la kwanza, shule ya awali na waliofaulu kwenda sekondari. Hakikisheni watoto wote wanakwenda shuleni. Najua hii tutakutana kesho, mtatuletea report. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, haya ndio yalionileta. Kubwa zaidi ni swala la kilimo. Nataka tubadilishe story ya Singida. Nataka historia ya Singida ibadilike kwenye uzalishaji. Na tunaweza. Ni swala tuamue, tushirikiane nyie na mimi na watu wote wanaoshiriki kwenye hapa Itigi, tutabadilisha hali ya watu. Hakuna namna.
tulichopewa zaidi hapa ni ardhi. Na ardhi ni resource. Lazima tuitumie ili iweze kubadilisha maisha ya watu. Lakini lazima watu wetu walime kwa kufuata njia bora za kilimo. Kulima sawa sawa, namna ya kutumia mbegu, namna ya kutumia mbolea, waitumieje, ndio kazi ya maafisa ugani kuwasaidia wakulima. Kazi kwa juhudi zako za kuhimiza kuwasogelea watu wetu kwenye swala la kilimo. Mimi nilikuwa na naombi kwa watu wa miti. Tunapata miti kwa ajili ya kuotesha kwa shida sana. Tungepata taratibu wa kusogezewa miti kwenye maeneo ya vijiji vyetu, hasa makao makuu ya kata, ili tuweze kuhimiza swala la upandaji miti kwa wakati. Na sasa hivi zaidi tunaweza kuja kuletoa miti wakati mvua zimepungua. Tunaenda kuotesha mwisho wa siku miti na kufa. Langu ni hilo mkuu wangu. Mimi sina swali, badala yake ninaomba tu nishukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukushukuru sana. Nilikuona ulikuja kwenye kata ya Dodia Ndole ukatoa elimu kuhusu kilimo. Wananchi wa kata ile walipokea nikiwemo mimi. Na mimi ni mkulima. Nimelima eka 6 mahindi na nimeweka mbolea. La, ukifika utaanza kucheka mwenyewe. Mahindi ni mazuri, yanafurahisha na ninategemea matokeo chanya. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa tukushukuru sana. Niliweka ya kupandia na mahindi sasa yako hivi, ninaweka ya kukuzia. Mahindi ni mazuri, habari nyingine. Na sasa wananchi wanapita shambani kwangu kuja kuangalia. Yaani wakija wanashika viuno wanaangalia. Nasema sasa mjifunze kutoka kwangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunakushukuru wewe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaishukuru, akiwemo Mheshimiwa Rais. Asante sana. Asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza nikupongeze kwa hatua hii uliyochukua. Mheshimiwa, kwa kweli tumeona juhudi unayofanya ni kubwa. Lakini na sisi kama diwani, na mimi kama diwani pia tunakuunga mkono. Tutaendelea kuyatekeleza yale unayotuagiza. Lakini niseme tu mkuu wa mkoa, shida mbaya nyingine kubwa ambayo tunayo sasa hivi hapa sasa. Tembo wanasumbua vibaya mno. Na tembo wanavyosema hivi sasa hivi tayari wameshavamia mashamba ambayo watu walishapanda na bado mafupi, lakini wanaingia na kuvuruga na kuharibu kabisa. Hasa kwenye eneo langu pale Sanyaranda wameharibu kweli kweli. Ni kila siku tembo wapo, lakini wakifika nani wenzetu, wakifika vijana wetu, siku hiyo wanatoweka. Lakini wakiondoka wanavamia. Kwa hiyo hawana ule, yani wanazunguka. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri hilo pia mkuu wa mkoa, kweli juhudi tunaweza tukazifanya sana, tutazifanya. Lakini na tembo wanaharibu kweli kweli. Hilo pia tulikuwa tunaomba mkuu wa mkoa, kama kuna uwezekano, tulikuwa tunafikiri kama kuna uwezekano wenzetu hawa namna gani wanaweza kufukuza kwa muda huu angalau wote waweze kulima. Kwa tunategemea kwamba mwezi wa 4 ndio huwa anatusumbua, lakini leo ni mapema mno. Asante. Naomba kuwasili. Kwa jina anaitwa Rose Mbuse Madumba, natokea kata ya Mitundu jirani Vitimaru. Binafsi mkuu wa mkoa nimeshukuru kwa elimu uliyotupa. Maana tulikuwa unaona mtu anaonga kwenye kizibo kidogo cha soda. Lakini elimu niliyoipata leo, naweza nikaambia wananchi wa Mitundu kubadilika. Tutakuunga mkono kuhimiza. Lakini vile vile mkuu wa mkoa, kama alivyosema asa kilimo, tunaomba sana mbolea, kwa sababu juzi kwa wakala ule msalimini watu walikuwa wanagombania mbolea, yani mpaka wanapanga foreni. Kwa hiyo kutuhimizia sasa ili zile mbolea zifike Mitundu kwa wakati, na kipindi hiki ni kipindi cha kuunga mahindi, kwa sababu alizeti ni wengi saizi ndo wataanza kulima. Kwa hiyo kwa naomba, tunakushukuru sana kwa ujio wako. Tumepata elimu. Kwa mfano unaunga mifuko miwili, kumbe ungeunga 6 ungepata faida zaidi. Asante sana. Tukua nyuma kimsingi na unafahamu na walikuwa natuhimiza. Labda ilifika mahala tuliweza labda tukakuchukia, lakini kwa ajili ya faida ya halmashauri. Lakini leo hii hapa tunaenda vizuri mkuu. Mpaka sasa hivi tuna 82% ya mapato, na hii ni robo ya pili. Kwa jitihada zako kwa kweli zinaonekana. Lakini swala la kilimo tuna mabadiliko pia, kama nilivyosema wenzangu. Watu sasa hivi wanatumia mbolea kama nilivyosema, tunahitaji kalangali hiyo wale ambao waliiacha, tuna Mitundu na kule na wanatumia mbolea zaidi. Sisi hapa kidogo mjini tu, kwa sababu tunatumia udongo huu mweusi, tunajua sana ushauri wa watu wa kilimo watatushauri vipi, lakini asilimia kubwa tunalima alizeti kuanzia mwezi wa pili unaokuja huu mpaka mwezi wa 3 tunalima denga. Kwa hiyo kipindi chetu sisi cha alizeti ndio kinaanza hivi cha mwezi wa pili, ni kutokana na huu udongo haukuzii tu yale mazao kwa kimbizana, nataka jua na unyevunyevu.
kwa alizeti sindo inastawi vizuri zaidi katika upande wetu. Lakini wenzetu kule ndio msimu huu ambao wanafukuzana nao ndio wanalima zaidi alizeti maeneo ya Mitundu mpaka Rungwa kule. Kwa Mkuu, tukushukuru sana kwa hilo. Lakini pia tukushukuru kwa nafasi ambayo umetupa ziara ya hewa ya ukaa, tumeenda kujifundisha, lakini mpaka sasa hivi tunaanza kupata. Wenzetu wanaendelea kulifanyia kazi na imani kwamba wanaweza kukuza uchumi wetu wa halmashauri kwa kiasi kikubwa sana endapo tutakuwa tumefanikisha, lakini bado tunahitaji msaada wako kwa wale wenzetu mawakala wa kule. Basi bado tutahitaji utakapobidi kutusaidia, tutusaidia tuweze kuendeleza zaidi halmashauri hii. Hapa tunaona kwamba vitu vingine haviwezekani, lakini kupitia wewe umetusukuma. Lakini pia niseme kwamba katika upande wa miradi pia umetupigia kelele katika halmashauri yetu, lakini sasa hivi mwaka huu tuko vizuri zaidi Mkuu. Miradi tumekamilisha kwa wakati na yote ni faida tu ambayo tumeweza kuipata. Na wewe mwenyewe ukai umetembelea vijiji 68 mimi nafahamu, ambao umepita kuhimiza mambo mbalimbali. Lakini sisi pia umekutana na watu wa mamauki pale, ilikuwa ni shida juu ya swala hilo, lakini ulifika ukapata maamuzi ya siku moja hiyo hiyo, na leo hii hapa amebaki sasa hivi ufuatiliaji wa upimaji wa lile eneo ambalo umetuambia tupime kwa haraka. Hayo yote tunayakumbuka, mafanikio yako katika mizunguko yako yote. Kwa hivyo kama mwenyekiti, nilipenda angalau niseme hayo. Najua ni mengi ambayo umetufanyia Mkuu, lakini tukushukuru sana kwa ziara zako, na bado tutaendelea kukutegemea, tutapata ushauri kutoka kwako. Basi nafikiri kuna siku moja nilikwambia kwenye kikao changu, nikasema hivi, baba akiwa mkali sana lakini akaongoza na njia, watoto wataelewa. Sisi tumeelewa Mkuu. Kushukuru sana. Asante sana.